tena mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tunakukaribisha katika kipindi cha Afya Kwanza, kipindi maridhawa kabisa ambacho kila Jumapili ifikapo 3 kamili kinakuwa kiko hewani kukuweza kukufikia popote pale ulipo ukiwa unaangalia Zanzibar Cable Television. Asante sana kuchagua Zanzibar Cable Television kwa mara nyingine tena kuendelea kuiangalia, lakini asante sana kuangalia kipindi cha Afya Kwanza. Tunapata mirejesho mingi mizuri, bila shaka tunajua elimu inafika zaidi. Ni elimu ipi? Ni elimu kuhusiana na maradhi, matibabu, kinga pamoja na ushauri kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Asante sana hospitali ya Mnazi Mmoja kwa support kubwa sana kuweza kufikisha elimu kwa jamii na madaktari wetu hapa, lakini asante Zanzibar Outreach Program, asante sana FK Barber Shop. Hii ni saluni ya kiume, ikaweka wanaume mambo mazuri kabisa, wanakuwa sawa kimuonekano zaidi. Lakini asante sana Medical Fact, asante sana Zanzibar Cable Television kwa ushirikiano wa nguvu kabisa, wanatuwezesha hapa Afya Kwanza kuweza kukufikia popote pale ulipo. Naitwa Khadija Hassan. Mada ya leo tunaendelea toka tulipoishia juma lililopita, ilikuwa ni maradhi ya Goita na daktari hapa alituachia hapa uporo. Sasa leo tunaendelea nao na uporo huu, tutakwenda kujikumbusha, lakini kuna chakula kipi ambacho tunaendelea nacho kwa siku ya leo katika elimu ya maradhi. Niko na Dr. Naufal Kasim almaarufu Dr. Naufal, ni director, ni mtangazaji nambari moja hapa katika Afya Kwanza. Dr. Naufal, assalamu alaikum. Alaikum assalamu alaikum. Harakati zinakwenda. Harakati zinakwenda. Mambo yamefikia pazuri pazuri. Inshallah. Nasubiri tarehe 18. Tarehe 18. Naam. Mwitikio mzuri kabisa. Naam. Na bila shaka tutapata mambo mazuri. Hii ipo ndani ya Afya Kwanza, ni wahisani wetu wakubwa kabisa Zanzibar Outreach Program, na kuna jambo. Nasema tuna jambo letu tarehe 18 ya mwezi huu wa 12 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naam, Dr. Naufal, muda uliopita, majuma yaliyopita tuliangazia maradhi ya Goita na ambao tukasema mwendelezo utakuja. Sasa leo tutakwenda kwenye matibabu, lakini kuna dalili pia pale utatugusia. Najua kuna mapana katika dalili hizi hapa. Tunaanzia wapi? Tutapata kujikumbusha ama tunafanyaje? Naomba niambie. Naona uzuri tuanze kidogo. Kwa sababu hasa kwa wiki iliyopita pia kulikuwa na live, kwa hivyo hatukuweko hapa. Naam, kweli. Tufikirie kwa watazamaji wetu hawajapata ule mwendelezo ambao tuliukusudia. Sawa. Kwa hivyo tulisema kwa Goita Mungu kaliumba baina ya ulimi. Ulimi kikawaida umegaika sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Right. Kwa hivyo Mungu alivyoanza kuliumba Goita katika mwili wa mama zetu, imeanzia baina ya ulimi, sehemu ya mbele ya katikati na ya mbele na ya nyuma. Alafu ndio ikashushwa chini kama inavyoonekana hapo katika luninga. Mpaka ikafika pale ambapo panastahiki. Alafu tukakumbushana kuwa unaona hapa ni kuwa ule ulimi, ule mtoto yuko tumboni kabla hajazaliwa, ile ulimi wa mbele, alafu ndio inashuka na kichwa kinakuja juu. Alafu kuna ile kamba ile. Kikawaida tulikatoa mfano kama uko kwenye ghorofa, unamtuma mtu kitu, unashusha mkoba na kamba. Sasa ile kamba inatakiwa baadaye ipotee. Ikiwa haikupotea, hasa kwa watoto wadogo, inavimba. Sawa. Hivyo wako watoto wadogo wanakuja na uvimbe kwa sababu ile tundu ya juu ya kwenye ulimi inaingia bado mate. Kwa hivyo ile mwisho inajaa, ndio watoto wengine wanakuja na tatizo hili. Lakini watu wazima wao, unaona hapo kipo kile kikamba kidogo, ndio kishaisha kile, hakiendi tena mpaka juu. Kwa hivyo wao watu wazima Goita kikawaida sote tunalo. Lakini likivimba ndio linaitwa Goita. Likiwa lijavimba linaitwa thyroid gland. Sote tunalo, limekaa kama butterfly tunasema, lina upande wa kulia na lina upande wa kushoto. Katika kudra ya Mungu, katika mambo mengi ambayo Mungu anatusaidia, ni kuwata ukivimba mara nyingi linavimba upande mmoja. Ndio. Wa kulia au wa kushoto. Okay. Na tukawa tunasema kuwa katika sababu ambazo zinapelekea watu kuvimba Goita, kwanza ni habari ya vyakula. Tumevisahau vyakula vya wazee wetu. Wazee wetu walikuwa wanakula dagaa kwa wingi. Walikuwa wanakula pweza, ngisi, chaza, mapronzi hayo kwa wingi. Sasa hivi tumeacha dagaa, tumeona ndo katika chakula duni kabisa. Yoyote kimtajia umekula dagaa, wetu watu wengi wanastaajabu. Yes. Au ukienda pahali ukasema natamani dagaa, wanaanza kuangalia vipi unakula dagaa.
Lakini dagaa hasa ndio katika lishe nzuri hasa kwa sababu ina kila kitu. Chakula chochote ambacho unaweza kula pamoja na mfupa wa kile kitoweo, basi ujue kina lishe kubwa zaidi. Sawa sawa. Alafu tukazungumza zaidi kuwa watu wetu siku hizi watasema kuwa chumvi gani tunatakiwa tutumie. Ndio. Na tukapata zile clips zinaonyesha. Na sisi tukasema kwa chumvi ya unga. Na, okay. Sisi tukasema chumvi nzuri inatakiwa iwe chumvi ya unga. Ya unga. Na inatakiwa ipikwe mwisho. Sawa sawa. Chumvi ya unga serikali ndio inazileta kama hizo hapo. Unatia na unatakiwa utie mwisho kwenye chakula. Usitie mwanzo kwa sababu ukitia mwanzo pia ile iodine au madini joto ambayo imo kwenye hii chumvi inapotea. Like hapo ni hapo niongee kitu kinachofa. Yes. Wengi wametizama kipindi na mrejesho naomba niseme. Kila nilipofika, "Wewe rija bwana. Mbona babu zetu na bibi zetu walikuwa tunachinja chumvi ya nani ya mawe?" Nikamwambia mlisikiliza vizuri kwa chumvi ya mawe sasa hivi unaona haiko katika sehemu nzuri kiafya. Manake walipata hii ikawaingia kwa kweli. Very good. Sasa hilo swala mimi nalipenda sana watuuliza watazamaji. Ndio. Ni kuwa wazee wetu walikuwa kweli wanakula chumvi hii. Chumvi ya mawe. Ya mawe. Dasa. Lakini walikuwa wanakula chakula gani? Awali machipsi. Walikuwa wanakula chumvi ya mawe, anakula na dagaa lake. Kwa hivyo kwenye chumvi ya mawe kakosa madini joto. Lakini dagaa limejaa madini joto, kwa hivyo wameweza kubalance. Sawa sawa. Sasa sisi wa vijana siku hizi unasema bado unataka kubaki kwa mzee wako kula chumvi ya mawe. Mm. Lakini ukiambiwa kula dagaa ulitaki. Ulitaki. Sasa ndio maana sisi sasa hivi Goita zimekuwa zinaongezeka. Kwa hivyo yule anayesema mimi nataka kula kama alichokuwa nakula mamangu, ale kikweli kweli chote kama alichokuwa kweli anakula mamake, ambayo ni vyakula vya baharini sana. Dagaa kama ile unao tonge kwa tonge, alhamdulillah Zanzibar right. Ni katika jambo jepesi kabisa kupatikana. Ndio nzima 10,000 20,000. Bei ambayo wa hali yote yule ana hali yote kwa sababu kinua ndo nzima sitakula hata wiki mara mbili au mara tatu, na ina mwezi mzima utakuwa huna wasiwasi. Sawa sawa. Na hii ndio lishe tunayosema sisi kama madaktari. Na tukumbushe hapo dokta, tunaomba utukumbushe hapo kwenye dagaa tonge, kuna hawa wabichi na wale ambao wamekaushwa vipi hapo? Of course mara nyingi tunapenda zaidi wakiwa wamechemshwa. Okay. Kwa sababu unajua vitu tuseme hivyo kwa vijapikwa mara nyingine vinasababisha kichefuchefu. Ndio. Na vina athari nyingine. Kwa hivyo best na kuchemsha. Haina haja kukaanga. Wale wavuvi siku ile walikuwa wametuonyesha kwa wao pia wanafanya supu. Okay. Yeah. Na alhamdulillah kuna mvuvi mmoja pale akanasema hakuweza kuelezea zaidi, lakini akasema kwanza inatia damu, ambayo ni kweli. Au sio? Kwa hivyo ndio maana tukawa tunasema hii dagaa ni lishe tosha. Na sisi wa Zanzibari dagaa ndio katika kitu ambacho nafikiri hakina msimu. Mimi ninavyofikiria kwa sababu zamani kabla pale wapi hapa Mnazi Mmoja kulikuwa na kisehemu pale. Jamaa kaika kimeza chake. Never end. Yaani kila wewe ukipita utakuta tonge kwa tonge kalipanga. Kwa hivyo hana msimu hawa. Na sasa hivi alhamdulillah hili tonge kwa tonge linapatikana hapa. Kinini pale? Kizingo. Hapa hapa lipo kwa wingi. Limejaa. Mimi nimeenda nikienda kule unaangalia una maboti yanavyokuja na kwenye kipindi chetu pia tumeona yale maboti yalivyokuwa kiingia yamejaa. Sawa sawa. Kwa hivyo na tunawashauri hao walikuwa wanakuuliza na wengine ambao wanatuuliza. Ukifuata fata vyote. Sasa nimeuliza El Kavu kwa sababu sokoni Mombasa nimepita juzi nikakuta yule jamaa anauza wale sasa walokaushwa wale. Right. Anapenda kuniita Afya Kwanza, kila ninapoona anaita Afya Kwanza. Yes. Na furahi kwa sababu naona kweli anatizama. Message sent. Akaniambia haya na hili je? Ili nikamwambia hili. Utatizama kipindi utapata jibu lako. Halina shida. Wale wakavu wanauzwa. Kwa hata ile wale wakavu wanaweza katengeza kwa supu ama hata kula kwa vyovyote vile. Kula kwa vyovyote. Okay. Ujanja yani ujanja ni dagaa hili tonge kwa tonge. Ndio best. Tunaweza tukapanda mpaka tukafika Saraldin. Maana yake dagaa au ni samaki ambaye unaweza kula pamoja na mwiba wake. Sawa. Bila kukutisha yani.
Okay. Sababu of course wengine watajidai mimi naweza kumla changu, lakini ukimla changu wa mwenyewe unaanza kufikiria. Mwiba ukija kinikwama itakuwa vipi hali? Kwenda mnazi mmoja kutolewa ule mwiba, au si? Ndio. Kwa hivyo halafu kwa sasa pia kwa sababu tunakula sana machips, ma cabbage yameonekana yanasababisha pia goita. Cabbage. Kwa hivyo wale wanaofuata wazee wale. Kala chumvi yake ya madonge, alafu siku kenda kapiga chipsi zake na makabiji ya meja. Cabbage inazuia kufyonzwa vile madini joto. Kwa hivyo hata kama unatumia ile chumvi ya juu ile, ikiwa na cabbage umetia jingi, ina maana hutafyonza kitu. Ni tumefahamu eh? Kwa sababu ile chumvi ya unga si tumesema inaitwa table salt. Ndiyo. Kwa hivyo wale wanaenda kwenye chipsi sawa anapata. Lakini ikiwa wametia chumvi alafu katia na cabbage jingi, kwa hivyo wanaweza kuwa bado wasipate kufyonzwa ile madini joto, ikawa haina faida ile table salt yao walioitumia. Okay. Cabbage. Sasa tuitumie vipi cabbage? Iwe yani siwe kila siku kwanza. Ndio maana hii mambo ya kula machipsi kila siku kikawaida is not healthy. Yani si jambo la busara. Na matumizi ya nyumbani, kwa sababu wengine tunanunua tunakwenda kupika nyumbani. Ninajua. Ndio. Isiwe kila siku. Kwanza lazima tuwe na desturi ya kubadilisha, kwa sababu kila mboga fozi ina faida zake. Okay. Lakini sote tunajua kuwa kitu kikizidi kina matatizo. Sisi mfano mgonjwa akija amepata matatizo, labda amepata accident, amefanya hivi, sisi tunamwekea zile drip. Lakini sisi pia tunajua kwa ukimwekea drip ikizidi unamua wewe, ndo unakuwa sababu ya kumletea madhara ule mgonjwa. Okay. Kwa hivyo tukumbuke hiyo, chochote ambacho tunakifanya, chochote ambacho tunakula kinatakiwa kiwe na limit zake. Ndio. Hivi vyakula vya jioni vya machipsi na manini, wenzangu waliokuwepo hapa kwenye mambo ya kisukari wamezungumza pia, kwa tunaelekea kubaya, wagonjwa wengi wanapata masukari, wanapata na maradhi mengine. Shukrani sana. Hapo kwenye kebichi usije ukapata ukakasi, lakini pia unaweza ukatuuliza kwa maoni, baadaye tutatoa namba, kitu gani kinakutatiza, unauliza na utapatiwa majibu kama kawaida. Ni swala zima la elimu hapa kwenye kebichi. Kebichi muonekana ni sababu tosha kwa kuweza kupata katika matumizi. Kila kitu kinatumiwa, lakini kuna kuzidisha na pia tumeambua katika bwana vitu vya chipsi vile vinavyotengenezwa chip na ni kebichi ikijazwa chumvi sana inazuia ufyonzwaji. Ufyonzaji ni muhimu sana. Sasa ukizuia, ina maana unaweza ukaleta hivi visababishi vya maradhi ya goita. Elimu hii inatupasa kuitambua sana ni kwa ajili yako na familia yako. Tuko katika dalili. Pia tuko tunaendelea kujikumbushia hapo, director wetu Hator atakuwa akituwekea hapo video pamoja na kufahamu ambayo tunazungumza leo. Bado hatujafika katika matibabu, tuko katika dalili zetu. Naam, doctor. Tuendelee. Sasa kwa hivyo kwa mtu mzima tuseme. Dalili ya mwanzo, ataanza kuona shingo yake imevimba. Shingo imevimba. Imevimba. Na njia nzuri ya kujua kwa nini mtu anaanza kuvimba, kwa sisi wa Zanzibari au watu tulioko baharini tunasema ni sasa anamfa maji. Mtu ambaye anakosa, kwa mfano huyu bibi, unaona kavimba kidogo tu yeye. Hapa ni chini kwenye shingo, maeneo gani? Shingo hiyo ndio goita sasa. Okay. Iko katikati ya shingo. Sawa sawa. Sasa ni kwa vipi ile goita tuseme kama linapapatika, linatafuta ndio ile madini joto kuwa haitoshi. Kwa hivyo najaribu kutafuta. Katika kutafuta kwake ndio maana inavimba. Kwa hivyo inavimba kama hivyo. Lakini hizi goita tunazita tumezigawa kwa daktari aina tatu. Okay, aina tatu. Aina tatu. Kuna aina ya mwanzo, mtu amevimba kama hivi alivyovimba huyu mgonjwa wetu. Lakini tukipima zile T3, T4 zile tulizozitaja, kwa hii goita inazalisha vitu inaitwa T3 T4 ambao ni hormones zinazonifanya mimi vinavyoonekana mimi hapa leo, personality yangu au wewe personality yako, na mambo unayofanya nyumbani na mimi na mambo ninayofanya kazini. Hapo unaona T3 na T4 hizo ambazo ni thyroxine hormones hizo. Moja hiyo T4 ni kama reserve. Ikiwa imepungua T3, ile T4 inageuzwa na kuwa inakuwa T3. Ndio. Sasa personality yetu sote sisi iko hivyo.
Sasa ile group ile picha ilionyeshwa mwanzo ni kuwa yule mtu kaanza kutapatapa. Mhm. Ile Goita lake linaanza kutafuta madini joto, iodine. Haipati, kwa hivyo kavima. Akiwahi kuja hospitali kipindi kile, tukimpima damu, tutakuta kila kitu kiko normal. Sawa. Yaani yeye na mimi ambaye nasema sijavimba. Tukiangaliwa damu zetu, yeye itakuwa yake normal na yangu mimi pia normal. Kwa hivyo yeye atakuwa na tatizo moja tu. Okay. Ya kuwa hapendezi, shingo yake imevimba. Sawa. Ikiwa shingo yake imevimba, ina maana pengine akienda sehemu anaulizwa mbona umevimba shingo? Mbona umevimba shingo ndio? Zaidi na kuwa ni ile kuhasika kwa kila mtu, mbona umevimba wewe? Mbona hivyo? Lakini hana dalili nyingine zozote ambazo zinaweza zikamletea lazima akimbilie hospitali. Kwa hivyo hawa ni wenye bahati. Na hawa wenye bahati vipi? Ni kwa ikianza ile Goita lenyewe kutapata hapa. Uwahi hospitali basi mambo yako yatakuwa mazuri. Sawa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu wanapokuja hospitali tukimpima tukikuta kila kitu kiko noma. Na yeye mfano kaja mapema kidogo. Tunamwambia fanya mambo matatu makuu. Kwanza kipindi hichi acha kabichi. Punguze muhogo, punguze viazi vitamu. Vitu hivi vimeonekana kuongeza Goita ikiwa hasa umeshaanza kuwa na muhogo, viazi vitamu na kabichi. Halafu fanya nini jingine? Halafu kula vyakula vya baharini. Uchumi wa blue. Dagaa, pweza, ngisi, prawns, chaza. Viwe mkoini. Kwa hivyo wapo watu ambao wamekuja kwenye hali kama hiyo. Na alhamdulillah tumefanikiwa kuwatibu. Si kwa kuwapa dawa, kwa kuwabadilishia style ya vyakula. Sawa. Na tunamruhusu hivyo kwa miezi mitatu mpaka miezi sita. Majority ikiwa umewahi kuja mapema, basi unapo. Lakini leo anaikisikiliza Afya Kwanza, inatakiwa asije hata hospitali. Ajitibu nyumbani. Ajicheki tu akijana, chaanza. Anza kula vyakula. Jiangalie ulikuwa unakula nini na huli nini. Hivi tulivyovitaja kwa sababu hatutoi dawa hasa kwenye kliniki yetu sisi. Hakuna sindano, hakuna dawa. Hakuna sindano, hakuna kutoa dawa yote sisi kliniki yetu ya masikio, pua na koo. Dawa yetu mtu anayekuja na Goita aina ya kwanza ni kumbadilishia chakula. Swala la mwanzo ambalo wakija kliniki hata wale madaktari wadogo wadogo. La mwanzo ambalo tumewafundisha kumuuliza mgonjwa anayekuja na Goita ni kwa mama unatumia chumvi gani? Okay. Na majority watatujibu chumvi ya madonge au chumvi ya mawe. Kwa hivyo kwanza tunamgeuza, anaambiwa sasa acha chumvi ya madonge au ya mawe, anza kutumia chumvi ya unga. Ya unga hizi za serikali. Sawa. Na mapishi yako uitie hii chumvi mwisho, usiitie mwanzo. Kwa hivyo tunampa pale kidogo. Na acha muhogo, acha viazi, acha cabbage, kula vyakula baadhi. Alhamdulillah akifuata kweli, na ikiwa ndo kwanza ile Goita inaanza, anapoa katika kipindi cha miezi mitatu mpaka miezi sita. Naomba nikurudishe kwanza hapa. Dokta, umetaja muhogo na viazi. Na kwanza tulikuwa tuko kwenye cabbage. Sasa umetaja muhogo na viazi. Kwa nini muhogo? Kwa nini viazi? Hapo imeonekana zinaingiliana ule muhogo na iodine, ile madini joto vinaingiliana kwenye tumbo. Okay. Kwa hivyo inaizuia ile iodine kufyonza. Kwa hivyo ukiwa tangu hapo huli iodine ya kutosha, ina maana yote ile inaingia kwenye ule muhogo au kwenye vile viazi vitamu, alafu inakuwa hakuna ambayo inatakiwa ingie, ambayo inaweza kufyonzwa ikaingia kwenye damu. Kwa hivyo unajikuta unapoteza. Sasa ili tuwasaidie, tutaambia wewe bora kata kabisa vyakula hivyo. Na kwa bahati mbaya, bahati mbaya inajulikana na inaonekana kuwa haya matatizo ya Goita yanapatikana zaidi kwa kina mama kuliko wanaume. Kwa kina mama kuliko wanaume. Kwa sababu tangu mwanzo ile mchango wao, yani mimi mfano ni kila amount sasa na wewe ya iodine. Basi mimi nitaifyonza nyingi kwenye damu kuliko mwanamke. Kwa hivyo tangu wapo wao wa kidogo kwenye kufyonza yao iko chini. Alafu kila na vyakula hivyo tena na chumvi ya madonge, kwa hivyo chansi ya kupata Goita na kuwa kubwa zaidi kuliko wanaume. Okay. Hai, bila shaka tumesikia kwa uzuri kabisa. Kabichi, muhogo pamoja na viazi. Viazi hivi viazi vitamu. Okay, so viazi vile, viazi vya chips, viazi vitamu.
pamoja na muhogo jamani. Na kitu ambacho kimetufurahisha zaidi ni kwamba unaweza tu ukafanya haya matibabu ukiwa nyumbani. Hii pia nyingine nzuri. Kwa sababu mwingine akasema sina pesa za matibabu, yes, sina nani na nini. Kinachofurahisha hapa ni kwamba daktari anakuambia unaweza hata usifike hospitali kupitia kipindi cha Afya Kwanza, unasikiliza kwa uzuri. Kwa hiyo unaweza usifike hospitali ukaanza matibabu nyumbani. Na matibabu ndani ya miezi mitatu. Kwa vile anapomaliza miezi mitatu anakuja unamcheki tena. Kwa hivyo yeye mfano akawa na wasiwasi. Mfano huyu huyo tulosema anetuangalia hapa alafu akaamua kutumia mwenye. Mwache ajitibu mwenyewe kwa miezi mitatu. Kama haijakubali sasa ndo atakuja kwetu. Tuangalie kwa sababu wapo ikiwa umechelewa hairudi tena. Hii Goita zinafanya kama mpira. Ikishafanya ule mpira hata ule chakula gani hata upewe dawa gani maana yake wewe haitapoa. Okay. Utaishia kwenye operation. Kwa hivyo ujanja ndio maana kila mtu ajiangalie. Na kila mtu amwangalie mwanawe. Ndio itakuwa rahisi. Ili mapema mwanze watu waanze kugundua kuliko ikawa ilishakuwa kubwa itaishia kwenye matatizo mengine. Kwa hivyo sasa hiyo ndio grupu yetu ya kwanza. Grupu ya kwanza. Ambao hao hawana shida sana. Wao wakibadilisha mwenendo wa vyakula, inshallah mambo yao yote yanarudi uzuri. Alafu sasa kuna grupu ya pili. Tunaenda grupu namba mbili. Okay. Grupu namba mbili. Sasa. Hawa ndo ile dumana tumesema lilikuwa linapapatika, linatafuta ile iodine. Haipati ndo maana mtu akavimba. Kwa hivyo hawa imepapatika mpaka imekuwa kweli ile mali ghafi haipo. Kwa hivyo vipi sasa? Kwa hivyo sasa anaanza kupoteza sasa. Zile T3 tukizipima na T4 sasa. Tunaziona sasa zimepungua. Umeshafahamu paka hapo? Kabisa. Kwa hivyo sasa anakuja na dalili tofauti. Kwa sababu sasa kama nilivyokuambia, personality yako na personality yangu hivi tulivyo ni kwa sababu T3 na T4 ziko sawa. Ziko normal kwenye damu yetu. Kwa hivyo ikipungua sasa atakuja na dalili nyingi. Naam. Hii ni aina ya pili. Hii ni aina ya pili. Okay. Tunakwenda kwenye aina ya pili. Na aina ya tatu. Bado kwenye aina ya pili sasa kuna dalili zake. Naitwa kwa kizungu hypothyroidism. Yaani kuna upungufu wa baadhi ya T3 na T4 kuzalishwa. Kwa mfano hapa kwenye picha hii ameweka hyper, tunataka yenye hypothyroidism. Hapo kidogo ametuwekea picha sio. Kwa hivyo atatuwekea picha yenye hypothyroidism ambayo ukiona kama hapo unamuona. Kwanza uzuri wa hizi picha. Ukiangalia kama tulivyosema mwanzo, hii inaonyesha personality. Na ukiangalia hii picha unaona kila sehemu ya mwili wake huyu mtu inaguswa na T3 na T4. Sawa? Sawa sawa. Kwa hivyo ukianza kwenye nywele kutakuwa na mabadiliko ya nywele kwenye kichwa. Okay. Sawa. Kwa hivyo mfano watu wanajiona anyonyoka nyonyoka nywele wajiulize sijakuwa na tatizo la Goita. Kwa sababu wapo wagonjwa wetu ambao tumewaambia kuwa wana Goita za ndani. Kwa hivyo mara nyingine si lazima kuwa umevimba. Inawezekana ukajikuta sasa unaanza hizi dalili. Tatizo jingine umeenda sehemu umekaa na watu. Watu wanajisikia wako okay, hali ya hewa nzuri, wewe unajisikia baridi. Kwa hivyo wale wagonjwa ambao wanakuja wanakuambia nina baridi ya ndani kwa ndani, wale inabidi tuwaangalie. Wana upungufu wa T3, T4, yani wameanza kupata upungufu wa hizi hormones zinazozalishwa. Ushafahamu? Sawa sawa. Alafu ndio kama pale imewekwa dalili kwa atakuwa kavimba. Lakini la muhimu jingine ni kuwa miwa anapenda kutumia neno anakuwa kama zombie. Zombie maana yake mtu hayuko active. Huyo sasa ambaye tayari ana maradhi. Tayari ana maradhi. Sasa shapungua zile ndugu bwana. Kwa hivyo zamani alikuwa mfano ukimwambia nenda sehemu anaona raha kutoka. Sasa hivi anaanza kuwa mchofu. Hajisikii raha kutoka. Akiambiwa nenda pahali haoni raha. Yuko peke yake tu. Akili haifikirii kama vile alivyokuwa. Kwa hivyo wanaokujua mfano anaweza kukuuliza, "Hadija siku hizi nani ni mbona amebadilika? Mbona amekuwa mkimya sana? Mbona hapendi kusocialize? Mbona hapendi kukutana na watu?" Sawa sawa. Pale kuna dalili nyingine inaonyesha kuwa
mtu alikuwa anapata choo cha kawaida. Ndiyo. Mchango pia unaathirika yani. Alikuwa anapata choo cha kawaida, sasa hivi ataanza kuwa anajiona mbona sipati choo uzuri. Kwa sababu gani? Na ule uchango wenyewe unakuwa sasa hautembei unavyostahili. Unamkuta huyu mtu ananenepa. Kwa sababu hana activity. Kakawa zombi zombi, yani kakaa tu nyumbani, hana mashughuli, hafikiri, hayupo kwenye kushiriki mambo ya social, mambo ya ni. Wale wenye tena wanawake wenye mambo ya pili pia nazo zina geuka geuka. Kwa hivyo hawa ni katika zile dalili ambazo hawa ni wagonjwa ambao tunaita dalili zao ziko chini. Na ndo maana amekuwa mlengwa namba moja mwanamke. Manake hapo umetaja tena na period na kwanza badilika. Kuna maana akawa mlengwa namba moja mwanamke katika maradhi ya Goita. Yes. Ni katika maumbile ya Mungu. Sasa hapa muhimu sana kwa watazamaji wetu kuwafuatilia sana wazee wetu. Kwa sababu sote tunajua kwenye umri huu pengine mimi naweza kwenda mpirani, naweza kwenda mbio. Nikifika miaka 60, 65, 70 yote nilikuwa nikiyafanya katika kipindi hichi siwezi tena. Sasa hawa tunasema wanakuwa ni silent hypothyroidism. Yaani na ile sehemu inayozalisha goita pia. Nayo pia si inazeeka. Naam. Kwa hivyo wazee kama hawajapimwa mara kwa mara, unaweza kumkuta mzee mbona siku hizi kawa doro nini? Nyinyi mkaona ah ndio uzee. Lakini pengine sio uzee peke yake. Kwa hivyo wazee wanaopita miaka 60 ukaanza kumuona hana activity, si vibaya mtu akapimwa hizi T3 T4 akapimwa yani maradhi ya goita. Na kama kuna upungufu tunamuongezea, ni kumuongezea tena ana recover. Hii pia imesemwa kwa wazee ambao unakuta wanapoteza fahamu. Memories yani hazikai uzuri. Mara nyingi wazee wetu wakipoteza hivi na akishakuwa mtu mzima au sio? Lakini science inasema kishakuwa mtu mzima na kudra ya Mungu ipo, lakini kuangaliwa hormones the thyroid ni jambo muhimu sana. Sawa sawa. Hii ni aina ya pili, bado katika aina ya pili. Sasa na hapa hapa katika aina ya pili dokta, umezungumza swala zima la nywele kunyonyoka. Sasa dokta, kuna mahusiano gani sasa nywele na goita? Wakati tunajua nywele yuko kichwani, goita tunajua chanzo chake tunavimba katika shingo. Kuna uhusiano gani hapo? Pale mwanzo silikwambia kuwa kuna personality. Sasa personality yako wewe inaanzia hapa. Nywele zako nzuri, uso wako umekaa hivi unang'ara, ndio zote. Okay. Kwa hivyo ile iki affect ina affect kila pahali kwa bahati mbaya. Tuchukulie hivyo zaidi. Ushafahamu eh? Ni kwa nywele zinakuwa affected pale ambazo zinakaa kwenye kichwa chako zinaanza kunyonyoka. Hakupati damu ya kutosha. Kwa hivyo hazigrow vizuri. Kwa hivyo mtu wale wanaochana wakaona embo imetoka afikirie kwa sijekuwa na matatizo ya goita. Na kwa bahati mbaya kama tulivyosema si lazima mara nyingine kwa mtu umevimba. Ehe, hasa kwa wazee wetu. Ni kwa kila kitu chao sasa kimepungua, kwa hivyo hazalishi. Ikiwa hazalishi tena zinaanza kuja hizo dalili. Kwa hivyo tujiangalie. Hatari. Naam. Safi sana. Kabla tujakwenda mapumziko, tuko katika goita aina ya pili na tumeangalia pale, lakini kitu ambacho kimeni surprise ni kwamba walengwa wakuu hasa hatari kuu kabisa, hatari kubwa zaidi ni kwa upande wa kina mama. Tutajua ni sababu gani ndio hivyo daktari anatuambia, lakini hii elimu inahitajika sana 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 sana. Jamani, kinga ni bora kuliko tiba. Ni jambo ambalo unaambiwa unaweza ukajitibu hata nyumbani, jambo ambalo halina matibabu kivile unavyofikiria, labda sindano, dawa, lakini pale tu unapochelewa ni hatari, ni ugonjwa ambao unapoteza hata maisha kama tunavyosikia hivyo masuala ya nywele, lakini mwili mzima unakuwa unahusika. Ni ishu kubwa sana ambapo kama utazembea usifuatilie, usiwahi mapema, lakini kama unawahi mapema tunaambiwa unapona kabisa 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 kama tunavyoambiwa hapa. Ni elimu tosha sana hii ambayo tunatakiwa tuifuatilie katika masuala mazima ya mili yetu na maisha yetu. Naam, dokta. Mimi nitasema kabla hivyo hatujaenda break unavyosema.
ni kuwa tunasema haya maradhi ni maradhi zaidi ya wanawake. Sawa. Na hapo mkuona umepigia mstari. Kabisa. Lakini hapo kuna lakini kubwa. Ni kuwa mara nyingi tukimkuta Goita mwanamke, sisi wa madaktari wa upasuaji hatuogopi sana. Kwa sababu ndole ya kimaumbile. Pia science haijui kwa nini wanawake wanapata zaidi kuliko wanaume. Lakini inajulikana kwa wanawake wanapata zaidi kuliko wanaume. Sababu hazipo very clear. Sasa sisi tukimwona mwanamume kavimba Goita, sisi tunaogopa sana. Kwa sababu inawezekana ikawa ni cancer. Straight. Kwa hivyo kwa mfano mwanamume mwenye Goita hatakiwi alicheze. Hatakiwi alisubirie. Hata na hata akija clinic mwanamume tukimkuta na Goita matibabu yake ni operation. Ili tukaliangalie tuambiwe hili tatizo kweli ni cancer au sio cancer. Kwa hivyo japo kwa wanawake wanapata sana kuliko wanaume, lakini athari yake iko kubwa zaidi kwa wanaume kuliko kwa wanawake. Tukija kuzungumza huko mbele, kwa wanawake pia inaweza kageuka kansa, lakini baada ya muda fulani. Alright. Ukaa nalo. Yale alilosema ujanja kuwahi. Ujanja kuwahi. Yes. Okay. Hai. Unazidi kupata surprises zaidi hasa katika swala zima la elimu kuhusiana na maradhi ya Goita. Tulikuwa tumeogopa kidogo nikiwa mwanamke nawakilisha wanawake wenzangu, nikasema kwa nini imekuwa kwetu wanawake. Lakini daktari anakuambia mwanamke akienda hospitali yeye hawaogopi, hawastuki sana, lakini anapokwenda mwanaume wanastuka. Na tumeambiwa kabisa inaweza ikaleta athari zaidi, lakini pia tumesikia hapa athari zake. Dokta, natamani sana hapa nikuchukuze, kwa nini Goita sasa kwa mwanaume inakuwa kansa? Na pale nilikusikia unasema kuna zile hormone zinazikawa sawa mimi na mwanaume, lakini haya umekuja mwanaume ni mabadiliko, na tumesikia kitu kipya hiki kuhusiana na kansa. Unajua mambo mengi haya hasa kwenye daktari tunavyoyaweka percentage wise, tunachukua idadi. Kwa mfano tunaweza kusema katika kila wanawake 100,000 wanaopata, ambao ndio nyewe ndio kawaida yenu kupata hiki kitu, labda tunakuta wagonjwa watatu ndio wenye kansa. Kwa hivyo unaona watapata wengi, lakini kidogo ndio kidogo sana wenye kansa. Sasa huku wanaume pengine tutapata wagonjwa 10 tu, lakini katika 10 5 ni kansa. Kwa hivyo wao asilimia inakuwa 50%. Jumi nifahamu? Nakufahamu. Kwa hivyo kwa wanaume mfano, kama tutawa kushanya wanaume 100,000, si huku tumawa kushanya na haki 100,000. Na haki 100,000. Alafu watatu ndo wakawa na kansa. Watatu. Tukua kushanya wanaume mfano 100,000. Pengine wanaume 50 watakuwa na kansa. Kwa hivyo ndo maana tukimwona mwanaume tunaanza kujikuwa na wasiwasi kwa sije kwa hivi karibuni tumepata mgonjwa. Baada kuchamfanya operation majibu yamekuja ni kansa na ni mwanamume. Wanawake hata kije ikionekana hiyo kansa, kikawaida tunasema kansa ambazo hizo zinazosema ni kansa za Goita kwa wanawake. Hivi sasa hivi kuna discussion, kuna mazungumzo makubwa kuwa pengine zilikosewa kuitwa kansa kwa wanawake. Okay. Kwa sababu hazina zile sifa za kansa. Unajua kansa inaenea sasa wana kwenye mwili. Wanawake mara nyingi hataki ambua siju kansa kutokana na huko siku za nyuma labda ilikuwa inaitwa kansa japo kwa si kansa. Hatuwaoni sana kuenea pahali popote. Mwanamme unaweza ukamfanyia mpaka operation akarudi baada ya miezi mitatu, mwaka, miaka miwili tayari imeshaenea. Kwa sababu zile za wanaume tukiziita ni kansa, basi ni kansa kweli kweli kwenye Goita.
Maradhi ya Goita ndio mada ambayo ipo hapa katika Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Niko na Dr. Naufal Kasim maarufu Naufal, lakini pia ni director nambari moja, ni mtangazaji nambari moja katika timu ya Afya Kwanza. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Baada ya mapumziko mafupi sasa tumerejea, tunaendelea Afya Kwanza ndio kipindi ambacho kiko hewani kupitia Zanzibar Cable Television, kituo chako bora kabisa ambacho kwa mara nyingine tena 2021 umekichagua. Asante sana na pia kuendelea kuangalia Afya Kwanza. Tunapata elimu kuhusiana na maradhi mbalimbali, kinga, matibabu, lakini pia dalili za magonjwa ambayo yanatuzunguka sisi viumbe. Leo tunaangalia Goita na tuliangalia majuma yaliyopita, lakini leo tunaendelea pia ukiwa tunajikumbusha kumbusha, na tuko katika Goita nambari tatu au Goita aina ya tatu. Tumeangazia hapa ya kwanza, ya pili, sasa tunakwenda kuangazia ya tatu na visababishi, lakini pia tutajua matibabu yake. Dokta, karibu tu twende tukaendelee. Sasa tumetoka ya kwanza, tumeingia ya pili, na sasa tukaangazia ya tatu. Sasa tunaingia Goita namba tatu. Naam. Hii kiudaktari, hii ndo mbaya kuliko zote. Mbaya kwa sababu zile T3 na T4 zinazalishwa nyingi. Tuseme ule wa mwanzo kavimba, lakini akipimwa T3 na T4 yuko sawa sawa na mtu wa kawaida. Kwa hivyo yeye tatizo lake lilikuwa kavimba tu. Grupu ya pili imechoka kutapatapa, kwa hivyo kuna vile T3 na T4 zimepungua, ndio maana kaja na dalili nyingine. Huyu kikawaida tukizungumza na mgonjwa tunamwambia kuwa wewe sasa hivi hii Goita yako inazalisha sumu kwenye mwili wako. Kwa hivyo inakuwa zimepanda sana zile T3 na T4. Kwa hivyo yeye anakuja na dalili kiudaktari na kwa kijamii ni katika dalili mbaya kuliko dalili nyingine zozote. Okay. Dalili ya mwanzo tukianza kwenye kichwa. Huyu mtu kama anavyoonekana katika hapo, kama tulivyosema mwanzo ni personality, lakini huyu mtu anakuwa
ni sawa sawa na mtu aliyopata mashetani. Na huyu mtu jinsia yake bado mwanamke. Bado mwanamke. Mara nyingi mara yake. Aha. Lakini la muhimu na hasa kwenye jamii yetu, huyu mtu alikuwa kijana mzuri au mtu mzima mzuri, Mungu atunusuru kama mimi au wewe hapo tumekaa hapa. Naam. Baada ya siku tatu watu wanaanza kuona Hadija kaingia wazimu. Kwa culture yetu tunasema Hadija kapata mashetani. Kwa sababu kapata sumu ya hii Goita. Kwa hivyo kuna watu tunawakuta wamempeleka kwenda kusomewa muda. Wengine wameishia kidongo chekundu muda. Alhamdulillah sasa hivi tunaoma specialist hasa pale kidongo chekundu. Kwa hivyo wao siku hizi mgonjwa yote anaenda na matatizo ya akili katika vipimo vyao vingi, kupimwa T3 na T4 imo. Safi sana. Na kwa sababu gani? Kwa sababu wapo watu wanapata hii ndio kama wasiwasi. Wapo wengine mpaka wanafika kuvua nguo. Na kwa sababu wao, ukiangalia hiyo picha utaona kuwa wao sehemu ambayo sisi tumekaa tunaona hali ya hewa iko ya kawaida. Ndio. Wao watakuwa wanaona joto kuliko kawaida. Sawa sawa. Kwa hivyo tangu hapo ana wasiwasi. Alafu akiona joto kupita kiasi, anaweza kavua nguo pale popote. Hivyo wapo watu hao ndo hao wanaishia kwa kweli kapata mashetani, anafungiwa ndani. Hawa watu nywele pia zinanyonyoka. Hawa watu wanakonda kupita kiasi. Na katika kukonda kwao anakula sana. Lakini anakonda. Kwa sababu tunakula tunanenepa. Tukila tunanenepa. Eh. Sasa yeye haiendani. Na yeye hanenepi. Yeye anakula sana. Lakini bado kakonda. Na mara nyingine anapata mabadiliko ya choo, kwa hivyo anakuwa anaenda chooni mara kwa mara, choo kikubwa. Na mambo ya period pia yanabadilika. Sasa hii dalili hii ina umuhimu kwenye jamii yetu kwa sababu watu wote ambao wameenda kusomewa tusiwasomee tu, wapeleke na hospitali wapimwe hivi vipimo. Sijui mmenifahamu. Ndio. Katika jamii yetu mtu anapopata matatizo haya tusihangaike tu kwanza kwenda kwa wataalamu. Hangaike huko tu. Pandishwa mashetani mara Kiswahili. Ndivyo sasa. Tukaangalie kwanza na nini? Kwa tuangalie huku na huku. Hata kama sisi culture yetu ya dini tunasema inaruhusu mambo haya yote. Kwa hivyo tuangalie huku na huku. Na wagonjwa kama hawa sisi tunawatibu kwa pamoja ndani ya familia. Kwa sababu kama wewe Hadija unakaa na mama yako, Mungu amnusuru. Mfano mama yako ndio kapata hii Goita inaozalisha sumu. Kwa hivyo atakuwa mkali nyumbani. Anaweza akakutolea maneno. Anaweza akatolea maneno majirani. Anaweza akawapiga watu. Sijui mmenifahamu eh? Ambao zamani alikuwa hana mambo haya. Sasa kumtibu mgonjwa peke yake haisaidii sana. Yeye kwa sababu anafanya yale mambo bila kujua. Tuseme ndo kama mtu aliyopata shetani, sio? Anafanya bila kujua. Wanaotakiwa wawe na stahamala ni wapi? Wazimu. Wanaoshei naye. Sawa. Kwa hivyo mimi mgonjwa akija clinic nikimuona, kwa sababu sisi kwa dalili akiingia tu pale clinic unamuona. Jambo la mwanzo naambia unatakiwa uje na familia. Okay. Ah nini? Aye. Leo naanza matibabu lakini next time ukija nataka uje na familia. Familia. Na wallahi lazim. Wakija pale hospitali wanakuona wewe kama mganga kienyeji. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaambia huyu atakuwa na wasiwasi. Wasiwasi umezidi. Juzi ya Rahma likuwepo, nimepata mtoto maskini ya Mungu, miaka 12 kafanya ile tatizo. Chani leo nakaja na bibi yake. Basi ndiye aliniona kama ndo mganga kienyeji kweli. Huyu mtoto atakuwa mtundu, atakuwa hivi, atakuwa kabla yote ile kwa namtajia, anasema huyu mtoto kweli ana. Sasa shida inakuwa vipi? Kwa mfano huyu mtoto mdogo yeye alikuwa bado anaenda kucheza na watoto wenzake. Sasa alikuwa maridhia mwanzo. Sasa hivi akikerwa kidogo anapiga. Kaambia anaingia kwenye riski ya kuwa kule wale wenzake pia watampiga. Wakati yeye hafanyi kimakusudi. Lakini baya zaidi kwa culture yetu,
nikuwa mgonjwa, mtu unaopata tatizo hili ukiwa unazalisha sumu kwenye sumu ya goita kwenye damu yako, unakuwa huna interest na mwenzio, huna hamu, napoteza hisia. Tunasema napoteza hisia. Sasa kwa mfano, kaumwa mke au kaumwa mume, kama sijamwita mke au mume, inawezekana maradhi haya yakazaa talaka. Kwa sababu mume au mke anaanza kusema huyu kaanza kuwa mkali nyumbani. Hanisikilizi. Zamani nilikuwa nikimwambia kitu maridhia. Sasa hivi ananijibu. Ndio. Tukihitaji kitu chengine hicho cha ndoa, hana hamu na mie. Wengi wanaanza kufikiria huyu mtu itakuwa na mtu. Na mtu nje. Na lishatokezea. Alhamdulillah, nashukuru ya familia hakuja mwanzo kwangu. Ndio. Lakini walivyokuja kwangu, kwa bahati kaja mke na wifi yake. Na upande wa na dada yake yule mke. Tukazungumza, tukanini mpaka tumemaliza. Wanataka kuondoka, wanaambia hapa daktari ilikuwa karibu hapa zitoke talaka. Kwa sababu mume hakubali, anasema huyu itakuwa lazima na mambo yalikuwa mimi sijayazoea, mke wangu kanigeukia. Du. Kwa hivyo ndio maana maradhi haya, kwa wale ambao tunasema wana sumu za goita, matibabu yake yanawashirikisha zaidi familia zilizomzunguka kuliko yeye mgonjwa mwenyewe. Kwa sababu akija mume, anamwambia inabidi ufanye istihmal. Umuuguze mwenzio. Inshallah katika kipindi cha miezi mitatu mpaka sita, akiwa atatumia dawa nzuri, utaona kwa mkeo amerudi tena vile vile. Kwa hiyo ujio wa familia ni kwamba wapewe elimu wa kuhusiana na kumuuguza ndugu yao. Yes. Na kufanya istihmal. Sasa ndo kama hivyo vinazotokea sasa, hizo challenge. Yes. Challenge zote. Kwa wakali, Naona mke wangu mimi alikuwa hanijibu. Mbona sasa hivi anajibu hapa? Na sisi siku za mwanzo tulipata tabu sana. Sana ilivyoingia maradhi ya ukimwi. Kwa sababu hawa wagonjwa wenye sumu ya goita walikuwa wanajificha nyumbani. Kwa nini anajificha nyumbani? Kwa sababu dalili zote, ananyonyoka nywele, amekonda. Okay. Kwa hivyo mtaani pale anaweza kuambiwa fulani anao bwana. Yeah, nao. Wallahi kuna mtoto, kuna mgonjwa kikwajuni pale. Hivyo. Baada akaja pale tumeanza kumtibu na nini. Mwisho akaanza kusema bwana, mimi nilikuwa nishaanza kuambiwa Nimeathirika, ndio maana nikawa siji hospitali, siji nini, na kwa sababu ana temper, sio? Kwa hivyo kia kiambo vile anzidi naye kujibu, watu anzidi kuona itakuwa kweli. Kwa kweli. Kwa hivyo ni maradhi kidogo, Mungu atulinde nayo. Lakini anahitaji mashirikiano makubwa ndani ya family. Na watu tukumbuke kuwa ndio kama hivyo, mtu mwenye wasiwasi wa ghafla, inawezekana kweli kwa mambo ya mashetani, lakini kwanza tufanye na huku kwenye science, tuangalie vipimo hivi T3 na T4. Na alhamdulillah sasa hivi nafikiri hakuna hospitali kubwa yoyote iliyokuwa haina kipimo hicho. Wacha hizi sehemu. Kipimo cha goita. Kipimo cha goita. Kwa hivyo watu, ukiwa na nini, kimbilia kwa daktari, atakuandikia hivyo vipimo, utaenda kufanya. Sasa, mada ni nzito kweli kweli, lakini naona pia tena muda unazidi kwenda, mambo ni mazito, mambo ni mengi, kuna maswali mengi sana hapa. Dokta, hii aina ya tatu, napo kuna uwezekano wa kupona kama kwa ya kwanza na ya pili? Sasa katika uzuri wa hii ni kuwa inapona. Inapona? Sana. Katika dalili moja ambayo kwanza nimesahau kuitaja ni kuwa wapo wengine utamwona anatetemeka. Anatetemeka mikono. Kipindi gani? Ikishapanda hii sumu, akianza kupanda ile sumu, kwa hivyo mikono atakija pale clinic kumwambia eka hivi, utaona inacheza. Kwa hivyo sisi tunajua kwa huyu ha. Kwa hivyo mtu pia anaanza kumwona mzee wake kidogo, anaanza kunini, kawa mkali, anatetemeka tetemeka, bora tuletee tuje tumwangalie. Na je, lakini doctor, uzuri wenyewe asilimia kubwa inatibika. Okay. Inabaki asilimia ndogo ambao mara nyingine tunalazimika kumpeleka mgonjwa Ocean Road. Akapewe dawa sasa aina tofauti ya hizi dawa ambazo sisi tunampa. Unajua kuna dawa nyingine hasa hizi zinazohusiana na mambo ya kansa. Haruhusiwi daktari yote kutoa. Au dawa zinazohusiana na maradhi ya akili.
haruhusiwi daktari yote kutoa. Kwa hivyo hizi mara nyingi ikitokea kibidi hivyo, mfano tumempa dawa kwa miaka miwili. Maana kikaida tukimpa dawa anapata nafuu, alafu unamwachisha kidogo zile dawa. Ukiona imerudi tena, unamwachisha tena imerudi tena, unaambia sasa bora uende Ocean Road, wanampa dawa ya kumeza ambayo inajaribu kuliua lile goita. Kwa hivyo anarudi kidogo mzima, mara nyingine anapata tatizo la kuwa hazalishi tena. Ndio. Kwa hivyo ni muhimu ujanja sasa hapo vipi pia? Ndio. Kuwahi. Ujanja kuwahi. Kiona zile dalili ukiwahi, tukianza dawa mara nyingi unajiona kidogo na rafu. Na hii ni kwa wanaume tatizo, na wanawake. Hii wanaume na wanawake. Tatizo ya hii ndio. Mara nyingi mgonjwa kama huyu unaona? Tunaona hapa watu nyumbani watu pia wasisahau kwa ukimwona mwanao au mumeo au mkeo macho yamemtoka, ujue kwa pengine kuna dalili ya kuwa anazalisha sumu ya goita ndani ya mwili wake. Na haya akicheleweshwa, hata tumpe dawa vipi hairudi tena haya macho. Akishafikia hatua hii. Akishafikia hii. Kwa hiyo kurudi katika hali ya zamani inakuwa ina ugumu mkubwa sana. Na ukimwangalia yule pale, si unaona kile kiini cheusi? Ndio. Huyu ambaye ni mgonjwa. Chote kinaonekana. Wewe sasa hivi ukirudi nyumbani ukijiangalia kwenye kioo utaona kuwa hii lipi yako ya juu hii inaiziba kidogo kiini chako cheusi. Hakionekani chote. Kwa hivyo mtu ni kujiangalia tu nyumbani. Akija akiona macho yangu mbona sasa hivi kiini na kiona chote hichi cheusi? Awe na wasiwasi, mtume sije kuwa naanza kuzalisha sumu ya goita ndani ya mwili wangu. Na kwa sababu tena ujanja kuwahi. Ukituwahi mapema tukikupa dawa, inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kinakuwa vizuri. Na shida yake nyingine ni nini? Ni kuwa kwa sababu mara nyingine hujavimba goita hii. Inawezekana kwa unazalisha hasa kwa wanawake. Kwa wanawake kwa bahati mbaya mayai yao ya uzazi pia yanazalisha hizi T3 na T4. Okay. Kwa hivyo mara nyingine kaja unamwangalia shingo iko safi kabisa. Lakini kumbe anazalisha kutokana na sehemu nyingine za katika mwili wake. Sasa na kama inazalishwa kwenye upande wa mayai ya uzazi, vipi kwenye swala la kubeba ujauzito? Sababu umeingia kwenye topic nyingine nzito zaidi. Dokta, manake haya mambo ni mazito. Nasema mada ni pana sana na muda nao unatukaba. Sawa. Ndio maana wale madaktari wa kina mama. Ndio. Wale walioana wakina kwa madaktari wa kina mama. Wataambia inabidi tukupimie ni hormones. Katika hormones wanazowapima moja ni hii ya goita. Alright. Ikiwa imezidi hupati ujauzito kikawaida. Ikiwa imepungua pia hupati ujauzito. Kwa sababu kama nilivyokuambia unakuwa sie tena yule Khadija tunayekujua sisi. Ni Khadija ambaye kidogo mwili wako haujakaa wa kimwanamke kamili tuseme kwa neno hili. Kwa hivyo katika zile hormones vile vipimo wanavyofanya, moja ni kupima hii hormones da goita. Ndio maana tukanasema hawa wale waliopungua au zilizozidi ule mzunguko wao pia unakuwa sio wa kuaminika. Leo siku 20, kesho kuta siku 30, siku nyingine anaweza kukaa miezi miwili hajapata. Ndio maana wao pia wanaangalia. Kwa hivyo inao effect, na wapo ambao wakirekebishwa tu wanapata ujauzito. Hatari. Ujanja kuwahi. Ujanja kuwahi. Tuangalie afya zetu mara kwa mara. Tufanye vipimo mara kwa mara. Kama hivi tunavyoambiwa na wataalamu wetu wa afya, ni hatari zaidi pale tu ambapo unachelewa inafikia kwenye hivyo viwango vibaya sana. Dokta, tunakwenda kwenye matibabu? Tunaenda kwenye matibabu, lakini kabla sijafika hapo nikumbushie tu kitu. Sawa. Hii kule tulisema upungufu unasababishwa na kukosa madini joto. Madini joto, right. Au sio? Hii hakuna sababu hasa. Lakini sasa hivi science inaonyesha kuwa utumiaji wa mbolea kupita kiasi ndio chanzo wa hili tatizo. Utumiaji wa mbolea kupita kiasi. Na hapa Zanzibar tumeanza kuona hii hali kuongezeka. Na hii wakulima na kwa sababu tumepata tourism. Okay. Kwa hivyo tunataka tikiti liwe kubwa kama kichwa chako. Au sio? Tungule tunataka tupate zile za chafahamu. Ndio. Sasa hivi tunasifiana nini haya mapera kama kichwa chako. Mapera makubwa. Ehe. Kwa hivyo sisi yani science inasema sasa hivi kuwa
hizi mbolea kupita kiasi zinawezekana ndio zikawa chanzo cha hili goita linalozalisha sumu kwenye damu ya binadamu. Kwa hivyo mimi wagonjwa wangu wanaokuja na hali kama hiyo wanaambia kwanza tujitahidini kila mtu awe na kiji tunaita kitchen garden, yani kisehemu cha mbolea ikiwa naweza. Kwa huwezi ukienda kule marikiti usinunue madubwana makubwa sana. Chukua kati na kati. Unafahamu? Ukichagua hapo kwenye hapo naenda kununua labda tikiti, naenda kununua matunda. Unafahamu? Ukienda kuchagua mchicha. Usichague mchicha uliokuwa mkubwa. Mimi wanaambia wagonjwa wangu kenda kuchagua mchicha, chagua ule ambao kidogo umeliwaliwa na wadudu. Kwa nini? Kwa sababu una uhakika ule mbolea sio nyingi, ndio maana wadudu wameweza kuvamia. Ukiutafuta ule safi kabisa ujue Mungu akunusuru, lakini inawezekana. Na ndio maana hapa Zanzibar sasa hivi wapo baadhi ya watu ambao tayari wanajiadvertise kuwa wao hawatumii mbolea hizi zinazouzwa kwa sababu labda wanapata shida kufuata ile protocol ilivyowekwa. Sawa. Kwa hivyo hapo wanaotumia hii wanaochimba wanaolima michicha na mboga mboga nyingine wanatumia zile mbolea za asili. Yale wanasema tukienda kwa wazee wetu twende kamili tusichague tukasema tunataka tu chumvi ya madonge lakini mchicha tutie mbolea. Wao walikuwa tii mbolea mfano. Wazee walikuwa tii mbolea ndio. Wanachukua kinyesi cha wanyama wao walionao. Naam, tunakumbuka. That's the point. Shatufahamu. Kwa hivyo tusifanye nusu-nusu. Tukifanya nusu-nusu, pengine ndo maana tunapata haya matatizo. Tukiamua tunaenda huku, mfano tumeamua sasa hivi sana kimaisha kwa sasa tunabadilika. Tumeamua kutia mfano mbolea. Wapo mabwana shamba. Au sio? Waitwe. Waje watoe education kwako wewe, kwa sababu wewe ufeel kuwa inawezekana wewe ukawa ndo chanzo cha kuleta maradhi kwenye jamii yako. Wewe ambaye unatumia ile mbolea, au sio? Mbolea serikali imeleta na inasema ni jambo zuri na pengine sote tunalikubali ni jambo zuri. Ndio. Lakini kama tulivyosema yale maji yangu ya drip na mti ya mgonjwa nikiazidisha yanakuwa na hatari. Sasa wewe kama umeamua unatia hizo mbolea, mwite yule bwana shamba akufahamishe na anavyokufahamisha ubaki hapo hapo. Mimi nimeona kwenye kipindi bwana shamba katika kitu alichokuwa ananungunika moja ni hilo. Kwanza kutiwa mbolea kwenye hii mboga mboga tunazozipika wakati wa mvua anasema haikubaliki. Okay. Unafahamu? Kwa sababu kwanza haikai lakini pia inaingia kwenye yale maji. Mbolea zote ni zinao chembe chembe za sumu, ndio maana zinaua wale wadudu wote. Ndio. Sasa ukitia ikiwa mimi nimetia wewe umetia, ina maana haya maji yetu tunayokunywa baadaye yatakuwa vipi? Kwa hivyo mbolea ina uzuri wake. Lakini tufate na desturi zake. Ni sasa antibiotic ikikupa wewe ina faida zake, au sio? Ndio. Lakini ikikupa dozi kubwa hasara. Hasara unakufa. Watoto wanataka kujua si wanade kula vidonge vingi, au sio? Ndio. Wanaishi hospitali. Na uzuri dokta, kila eneo sasa hivi kuna wataalamu wake. Kwa mfano kwenye masuala ya kilimo kuna tena wamejaa, alhamdulillah wamejaa. Ni yule binadamu wetu kutokuwasikiliza. Kweli. Manake hata wale wa famasia, wale wanaouza kwenye hizi mbolea, wale wenyewe wanaokubaliwa wakae pale ni wale waliosomea. Ni sasa wewe kwenda kununua dawa hizi za daktari, si anakuambia mbili mara moja sijui ni nini, au sio? Na yule anakuambia ukitia changanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini tena ule utashi wa kibinadamu wa kuwanataka tikiti liwe tikiti. Nikienda marikiti jamaa wanisubiri. Kwa hivyo tuangalie hilo kidogo habari ya mbolea. Kwa hiyo kwenye matibabu tukishakupa dawa bwana limeshavimba inabidi tulitoa. Bahati mbaya sana ni kuwa sasa hivi tunajua na kutokana na experience yetu ni kuwa goita yoyote iliyokaa zaidi ya miaka 10 kwa mwanamke inaweza ina nafasi kubwa ya kugeuka kansa. Ndio. Kwa mwanamume tumesema akipata leo time kubwa ya kuwa kansa ni kubwa zaidi kuliko ya goita ya kawaida. Lakini kwa mwanamke yeye asikae nalo muda mrefu. Sijui unanifahamu? Ndio.
Na kwa sababu nyie kwa hasa kwa culture ya Kiislamu na advantage kwa huulizwi sana, atakuuliza mumeo, atakuuliza wanao. Na iwe mwanao pengine utaamua kujifunga ushungi uli japo kujitupia, anaweza asione. Ndio. Kwa hivyo mkubwa atakayekuuliza sana ni mumeo au mtu wako wa karibu sana. Ambaye ndo anapata nafasi ya kukuona. Wa kukuona. Kweli. Au sio? Kwa hivyo mnao nafasi ya kukaa nalo muda hata ukija. Pia operation wakati sisi tunafanya. Tukifanya Goita ndogo ina urahisi kwetu sisi na una urahisi kwa mgonjwa. Kwa sababu Goita imekaa kwenye njia ya hewa. Na njia ya hewa kuna mishipa mingi ya hisia inapita pale. Kwa hivyo tukija tukiuchezea chezea ule mshipa wa hisia, pumzi zinaweza kukuletea shida baada ya operation. Sauti inawezekana ikawa haitoki baada ya operation. Nimefahamu, naona pale chini unaiona limekaa sasa kwenye njia ya hewa. Kwa hivyo watu, hii Goita ni maradhi ya kawaida, lakini tukiadharau, tusipoyafanyia matibabu mapema, unaweza kupata hizo sumu za Goita, ukawasia tena mtu wewe, ukaleta madhara kwa jamii, kaleta madhara kwa kwewe, kaleta madhara kwenye familia, maanake ikitokezea watu kuachana, ni madhara makubwa. Lakini zaidi unawezekana pia ikaje kageuka ikawa ni kansa, na kansa tena tunaanza kupata shida. Sote tunazijua wakati Goita uzuri wenyewe tukishalitoa maana hakuna tena, halipo tena. Halipo. Si kama kwa mfano ingekuwa kama kansa ya matiti, ukitoa sehemu ndogo titi jingine limebaki linaweza likaota. Lakini ile tukilitoa maana tumelitoa hasa ile sehemu ambayo imehusika sana. Kwa hivyo ina advantage yake, watu wasiogope. Ujanja tena ndio vile vile ninavyosema ujanja kuwahi. Hatari hatari. Naambiwa ni maradhi ambayo ni ya kawaida, lakini pale tu ambapo tunachelewa kufuatilia, tunachelewa kuonana na madaktari kwa ajili ya matibabu ndio inaleta athari kubwa sana na hata kupelekea vifo. Dokta, kesi za vifo ziko vipi kuhusiana na maradhi ya Goita? Sio sana kikawaida. Hasa ikiwa haijageuka kansa. Lakini tulivyosema ni kwa ile imekaa juu ya pipe. Kwa hivyo wapo baadhi ya watu tunaambia, mfano mtu anakuja unamwambia inabidi ufanywe operation. Atakataa. Nyumbani huko usiku kwa sababu ile limebana ile njia hewa. Kwa hivyo usiku ukiwauliza familia atakwambia huyu jamaa ana koroma usiku. Hatari. Kwa sababu kukoroma ni kupita hewa kwenye njia nyembamba. Sasa ile Goita limeikalia ile pipe yake. Kwa hivyo akichelewa sana, ikiwa hataki operation, inaweza ikaziba kabisa. Kwa hivyo wapo wagonjwa wili watatu ambao tumewakuta kwenye hali hiyo. Na ikiwa umevimba sana, kwa sababu mtu anayekuja hapati pumzi, kikawaida sisi huwa tunamtoboa hapa chini ili tumsaidie. Lakini tayari hapa ameshavimba. Ndio. Hatuna pahali pa kuingia sisi. Aise. Kwa hivyo again, ujanja jamani ni kuwahi. Mtu siku hizi tunavyosema, kitu chochote ambacho kimeota kwenye mwili wako ambacho jamii ile kuzunguka haina, basi bora ukifanye mpango kitoleo, usikisubiri. Ujanja ni kuwahi. Kikubwa zaidi hapa tunasisitizwa kuwahi na kufuatilia na kufanya vipimo mara kwa mara ili tuweze kuondokana na hizi changamoto. Maana kiuda matibabu yenyewe ukisikia yanafurahisha, lakini pale tu ambapo tunachelewa na tunafikia sehemu ama tunafikia hatua mbaya, kikweli ni hatari zaidi. Tumaliza kwenye matibabu. Naam, lakini pia tunahitaji dokta ushauri wako. Na hii elimu vipi? Elimu imepanuka kwa kiwango gani, na je, watu wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na hii hii maradhi? Mimi nasema bahati mbaya sana tumepungua kusikiliza TV. Tumepungua kusikiliza radio. Na serikali sasa hivi angalau hii ya moya sita naona vitu vingi natumatuma ya 800 natumatuma sana kwenye WhatsApp. Lakini bado watu wanaangalia zaidi mambo yaliyoko nje ya elimu kabisa. Lakini sisi kama madaktari tunaamini kwa serikali imejaribu sana. Yaani hili imekuwa ni kero kwa serikali. Ndio maana wale ambao wanatengeneza chumvi za madonge walifuatwa na serikali na wakaambiwa nyie mnatakiwa muweke iodine, na wakafundishwa na wakaunda chama cha watengenezaji chumvi kinaitwa. Ndio.
Hicho chama ambacho kinatakiwa kiwasimamie hawa wanachama wake wahakikishe wakati wanatengeneza ile chumvi natiwa iodine. Wakienda marikiti kama tulivyosema pale chumvi haitakiwi iache wazi, wasimamie au sio? Ndio. Wanatakiwa wasimamie kila kitu kinachohusiana na ile chumvi. Kama culture yetu bado watu wanataka kula ile chumvi ya madonge, basi iongezwe hiyo kitu ambayo iodine ambayo serikali imeshafanya. Sasa ni ule ni sisi wanajamii au wananchi kuikubali ile miongozo na kutia. Pengine naongeza cost kidogo. Lakini si cost hiyo, cost hiyo itakuwa ni ndogo ukilinganisha cost ya operation. Cost ya risk yani. Hakuna operation yoyote ile kuwa haina risk. Risk kweli. Hakuna sasa. Hata ningekwambia mimi naenda kufanyia operation hii ndogo tu ya tonsil. Hakuna. Yaani mimi mgonjwa wangu akija nikimwambia namfanyia tonsil au thyroid, tunaambia zote ni operation. Ndio. Sisi tuombe Mungu, tutawakal tu, tukafanya. Kwa hivyo ile riski kwa wenzetu huko Ulaya walikuwa wao ndio hana Mungu Mungu ni kubwa kupita kiasi. Lazima utilishwe saini ukubali, unahadisiwa hizo habari zote za ile operation. Sijui sasa utakuwa haitoki. Sijui mpaka mara nyingine wewe kama mtu wa kawaida unaogopa. Unaogopa ndio. Unaanza kufikiria nikafanya mimi operation hii. Sisi alhamdulillah kwa sababu tuna Mungu. Kwa hivyo tunatawaka. Ndio. Au sio? Lakini bado riski ni kubwa. Kwa hivyo kwa nini tusizuie? Kinga bora kuliko tiba. Tiba. Kwa hivyo sisi na hasa kipindi cha Afya Kwanza kinasimamia sana mambo ambayo tunaweza sisi wenyewe tukayazuia tusiumwe. Kwa hivyo tujitahidi. Na watu waangalie vipindi vya afya, waangalie. Sisi katika kuimprove hii tumeweka kwenye YouTube. Kama mtu una smartphone, kwa nini unaangalia tu series? Au sio? Ndio. Eka panga mwenyewe kwenye time zako, kuna time fulani, let's say 1 hour in a day, utaangalia vipindi vya Afya Kwanza. Utaanza tangu tuvua za miaka miwili nyuma, au sio? Kweli. Kila siku unapata. Na yote vipindi vyote vilivyoongelezewa hapa, vyote ni kwa mtu ukivisimamia mwenyewe hutaumwa inshallah. Hutakuwa huhitaji kwenda hospitali. Kwa hivyo elimu ipo, bado sisi wa Zanzibar hatujawa tayari kufuata elimu ya afya ya kutosha. Tufuatilie, tuhakikishe tunajibidiisha ama tushajihishane katika swala zima la elimu kuhusiana na maradhi. Maradhi yapo, tunapata changamoto kubwa sana. Watu wengine tunapoteza jamaa zetu, tunapoteza familia zetu kutokana na maradhi. Lakini tu ni pale ambapo unasikia mpaka daktari anasema kaja too late. Ni kwamba hatufuatilii. Tujifunze kufuatilia. Zanzibar inawezekana, inawezekana tukaishi bila changamoto hizi mbalimbali. Yaani ukisikia tu matibabu, ukisikia uponaji wa Goita, ni kwamba tunaweza, na tukisimama vyema tunaweza kuondokana na hii changamoto. Tunasema tu kauli mbiu yetu ya Afya Kwanza kupitia maradhi ya Goita, ujanja ni kuwahi. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Director, bila shaka umenisikia huko. Kauli mbiu yetu ya Afya Kwanza kupitia maradhi ya Goita tunasema ujanja ni kuwahi. Hebu tujibidishe. Tuondokane na hii changamoto. Ukiyasikiliza ni mazito sana. Na wakati mwingine tunaweza tukadharau hatujafikwa na haya matatizo. Lakini anapokuja kutufika ni mazito kweli kweli, na hasa kama ulivyosikia. Ewe mwanamke, fuatilia afya yako. Ewe mwanaume, fuatilia afya yako, na hasa tuondokane, tupambane tuweze kutokomeza kwa namna moja ama nyingine, pia tukimshirikisha Mwenyezi Mungu na pia kufuatilia. Hata Mwenyezi Mungu pia katuambia tujitahidi kufuatilia. That's why katuambia madaktari, kawapa vipaji vya udaktari. Hivyo vote vipo katika dunia yetu. Sawa, tuna swala la dini, lakini pia tunatakiwa tupambane. Madaktari pia wana dini, lakini wanakuambia bwana, hebu fuatilia, kinga ni bora kuliko tiba. Dokta, neno la mwisho tumalize kipindi chetu, tufunge kipindi chetu cha Afya Kwanza. Mimi nafikiri maneno yote ushamaliza. Ujanja ni kuwahi. Ujanja kuwahi, ukiona kitu chochote kilichokuwa si cha kawaida, nenda kwa mtaalamu. Aidha atakwambia kuwa ni tatizo tulifanyie hivi, au atakwambia usio na wasiwasi, pengine umejitia wasiwasi. Sawa sawa. Angalau hivyo unavyosema kwa kidunia utasema ushafanya ule wajibu wako. Ndio. Alafu inabaki kudra ya Mungu tena. Sababu unaweza kwenda kwa madaktari wote na bado Mungu akitaka jambo lake liwe litakuwa, au sio? Kabisa. Lakini angalau usije baadaye ukasema
sikuwahi kwenda hospitali. Maana asibabu tuanza kujipa wenyewe, au sio? Ah, kafa ule kafanyeni kwa sababu hakuwahi kwenda hospitali bwana. Au sio? Sasa vitu kama hivi tujaribu tuvipunguze, iwe kienda hospitali, jamaa wakamuona, wakampima, wakaona ah, kumbe ana hivi. Mambo ya kaenda tena tukamwachia. Na ndio maana tukaekewa, ndio maana tukaekewa hospitali. The point yani. Kabisa. Na maradhi ya Goita. Kauli yetu mbiu tunasema ujanja ni kuwahi. Na tumesikia hapa dalili, lakini pia tumesikia maradhi haya, tumesikia aina ya kwanza, ya pili na paka ya tatu. Lakini pia tumesikia visababishi. Moja kati ya visababishi ambavyo vinachochea maradhi ya Goita ni vyakula vyetu, mboga zetu ambazo tuko nazo katika jamii, lakini hatujakatazwa na wataalamu. Sisi tukasema tumekatazwa kutumia, unaambiwa utumiaji, yani mara nyingi ama utumiaji tunasema mbovu, na tupunguze matumizi ambayo tunaambiwa yanaweza kuwa visababishi. Sisi tukasema ah, tukataza kula muhogo na kati ndo muhogo ndo asili yetu. Tumekuwa tukila muhogo? Hapana. Ni kutokana tu na hivi visababishi ambavyo vinakuwa vipo. Matumizi yawe ni machache. Kabichi tumeambiwa pia ni visababishi, lakini tu aina ya utumiaji. Naam, hapo tuzingatie hii. Tusiseme tumekatazwa na madaktari, hapana. Lakini pia utumiaji wa mbolea. Utumiaji wa mbolea hapa tumeshauriwa pia tutafute wataalamu, na uzuri kila sekta sasa hivi kuna wataalamu wa masuala ya kilimo, watuelekeze namna ya utumiaji wa mbolea. Nao pia imeingia katika visababishi vya maradhi haya ya Goita. Shukrani sana, asante sana Zanzibar Cable Television kwa ushirikiano mkubwa kabisa na Medical Fact, hospitali ya Mnazi Mmoja, hospitali pendwa, Zanzibar Outreach Program, lakini pia FK Barber Shop, wataalamu wa masuala ya kunyoa, wataalamu wa mitindo ya kiume zaidi. Unapendeza muonekano wako na FK Barber Shop iliyoko pale Mchina Mwanzo mkabala na Mpendai Mall. Kifika pale FK Barber Shop, unapoingia unapotoka ni tofauti kabisa katika swala zima la muonekano. Asante sana kwa pamoja umekuwa kituwezesha kukufikishia elimu hii kuhusiana na maradhi. Timu nzima Afya Kwanza imesimama vyema ukisha Afya Kwanza inafika hapo lipo, na asante kwa kuangalia. Asante Dr. Naufal Kasim ambaye ametupa elimu hii kuhusiana na Goita. Dr., watu wanapokuwa nataka kujua kabisa, nataka kujua ushauri, wanataka kupata, nataka kujibiwa kuhusiana na hii Goita, tunaomba nambari hapa kabisa. Tunaomba nambari 0773, lakini mimi sipokee simu sana. Bora WhatsApp. Okay, na message za kawaida? Na message za kawaida, lakini best WhatsApp. Sasa kuna yule ndugu yangu ambaye hana. Ndio mmoja mmoja akituma tutaria. Basi inshallah. Haya. 0773 04 77 77 77 0773 04 77 77 0773 04 77 77. Unaweza ukauliza swali lako, sababu wengi wanakutana na sisi huko wanatuuliza maswali, wakati mwingine la kiutaalamu zaidi inabidi nimrushie Dr. Nofal swali hilo. Kwa hiyo katika nambari hii ya 0773 04 77 77 WhatsApp zaidi. Lakini kama hauna simu ya WhatsApp, message za kawaida. Kupiga sana, unaweza kupiga simu usipokelewe kati wanakuwa wako busy ukasema labda umedharaulika. Message kwa upande wa WhatsApp na message kwa upande wa kawaida. Asante sana kwa niaba ya timu nzima ya Afya Kwanza ikiongozwa na director Hator pamoja na Miraji. Mimi naitwa Khadija Hassan, Suleiman Haji alikuwa pembeni hapo akisaidia. Nikutakie usiku mwema.